hapa ndio nyumbani. Tokos my bro. Hapa tunafanya mageme. Vegas is big up. Vegas, yeah Chris. Tokos director Chris Isaya Royal Sound Films from Goma DR Congo. Tunafanya kila kitu ndani bwana. Najua kama mtapata kitu, tunajiandaa na tunatosha mambo. Video kali Coral from Shasha. Shasha. Shasha live. Ndani ya Vegas Record. Ah man. Hey, ona ile sa. Jo ilikuwa inatupa tuale ndani tatu. Hii ya kamera yote tatu zimekuwa kulimoa. So, acha nikuambie kama hapana fananisha Jesus na Abraham hata kama devu zao fanana. Zenyamanza tena sijasikia bado. Hapa ningaliki bado naanza shooting na Korale yangu ambayo ninapenda ambayo imetoka Ishasha. Unafanya kazi hapa, mimi napigia na napiga ma drone pop com. Acha natumika na kamera kali, natumika na D1 70. Okay, acha niwaambie kama kazi niko naifanya ya nguvu sana. Niko nafanya kitu mwa hivyo yenyewe. Goma itasentir nayo. Ce n'est pas ça. So kazi yangu nimwambia mfanye. Napiga kazi, napiga muziki.